Familia mzima ya kina Kajwang na mzee, kwa kumpoteza mzee wenu, baba yenu, tumekuja hapa na wenzetu kutoka kule Chungwa House. Nimemuona Kawino. Kawino, simama, huyu ndio finance director wetu kule katika Chungwa House. Sijui kama kuna mwingine yote kutoka Chungwa House. Asante sana. Mimi sikupata fursa ya kumjua mzee Ajwang vyema, lakini wanasema Waswahili, mti mwema hujulikana kwa matunda yake. Kwa sababu ya kazi ambayo naifanyia chama, nimepata fursa ya kukaa na ndugu yangu TJ Kajwang, ya kukaa na ndugu yangu Moses, na hata MCA wetu kutoka kule Nakuru. Mheshimiwa Kajwang, mimi nataka nichukue fursa hii nitambue kwamba nyinyi, you are a true representation of what your father was. We are very proud to be associated with you. Unajua wamesema hapa tayari, huyu mheshimiwa TJ, he is the only Kenyan who was charged with treason baada ya sisi kuapisha baba pale Uhuru Park. Sasa wengine wanauliza kwa nini Sifuna anakuanga mkali sana kwa watu ambao walikimbia wakati tulikuwa tunaenda kuapisha baba. Unajua ni afadhali ujue umetembea na wanaume watatu, ya kwamba ukikutana na kitu shida pale mbele, ukigeuka nyuma utaona wanaume, si ni kweli? Lakini wewe unatoka unahesabu wanaume ni nne, shida ikitokea wanaingia chini ya kiti. Hiyo ni wanaume aina gani? Hiyo ni wanaume kweli? Huyu ndugu yangu Moses, wakati by election imetokea hapa mwaka 2015, ukweli wa mambo ni kwamba mimi sikuwa namjua na sikuwa namuunga mkono. Nilikuwa na rafiki yangu mwingine pia alikuwa anataka hiyo kiti, na tulisumbua sana kwa sababu hatukuwa tunajua huyu Moses ni mtu aina gani. By the way, my brother Moses, if there was any doubt, you have more than redeemed yourself in the work that you have done for this party and the work that you have done for the people of Homa Bay in the Senate. Let me tell you, sometimes our members of parliament, you will forgive me, many members of parliament, I know the ODM ones are good, many members of parliament think that just by the fact of having been elected, you are above everybody else. But they say elections do not result in geniuses. There are many, many members of parliament who are an actual embarrassment to the people who voted for them. I want to confirm here, Moses, that you are not one of those. Wewe, the people of Homa Bay can be proud of the work that you are doing for them in the Senate. Kwa hivyo, kwa niaba yangu, kwa niaba ya ofisi kuu ya chama, nataka nitoe pole kwenu. Mheshimiwa TJ, asante sana hata kwa ile kazi ambayo ulinisaidia katika safari yangu mimi mwenyewe ya kutafuta kura kule Nairobi. Unajua nilisimama Senate na nikakuja kama nimechelewa. Nyinyi wabunge wa Nairobi, akiwemo ndugu yangu hapa Anthony Oluoch na wengine, mulinishika mkono mpaka nikakuta kura zaidi ya 1,700. Sikushinda, lakini next time kiti nachukua kwa ajili ya chama cha ODM. Na wakati tunaingia kwa siasa hii ya 2022, people are asking us, chairman yuko hapa wa county, mheshimiwa Gladys Wanga, chairman wetu national, yuko hapa, anauliza, Sifuna, what will be the criteria for identifying candidates in 2022? Hii familia tayari litupatia criteria, kwa sababu Gerald Otieno Kajwang alikuwa anatuambia criteria ni tatu peke yake: loyalty, fidelity, faithfulness. Hiyo ndio kitu ambaye chama inaangalia. Mimi kama katibu miaka hii tatu, kusema ukweli, nambadi anajua kwa sababu yeye ndiye anasimamia discipline kwa chama. Kuna watu wametusumbua sana. Walikuwa wanafikiria 2022 haitafika. Sasa saa hii ndio wameanza kusema, "Oh, sasa Sifuna pia sisi tuko hapa nini?" Mheshimiwa Mbadi, wewe unajua file za watu. Kila watu ambao wametupea a hard time instead of just working for the party and being faithful and loyal to the party. Because at the end of the day, the only currency in politics is loyalty. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo, mimi nataka niseme jambo lingine. Sisi officials wa kule Nairobi, hatutakuwa na sei ya mambo ya hapa chini. Wewe kama unataka kiti, uwe ni MCA, uwe ni women rep, uwe ni MP, ongea na wanachama wa ODM hapa chini, watakupatia tiketi ya chama.
Mtu akikuja hapa anakuambia Sifuna tayari amenipatia ticket, huyo ni muongo. Ndani ya chama cha ODM hakuna ticket hata moja imepeanwa. Hata baba mwenye anakuja hapa saa hii hajapata ticket yake. Sifuna anaongea hana ticket. Mheshimiwa Mbadi hana, Mheshimiwa Wanga hana. Lazima nyinyi wenyewe ndio mtatoa tickets kama wanachama wa ODM. Jambo lingine, ndugu yangu Nyamita amezungumzia hapa kuhusu miungano. Sisi ambao ni viongozi wa chama, all we do is to protect the interest of this party. When we are talking that we want a fair coalition agreement, sio kusema kwamba tunawachukia. Sisi ambao ni viongozi wa chama tumepata fursa ya kujua ni kwa nini Mheshimiwa Raila Odinga anaitwa baba. Anaitwa baba kwa sababu Mheshimiwa Raila Odinga ako na watoto kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Garissa mpaka Busia. Na kwa hivyo wewe huwezi kuwa uko na watoto wawili. Mimi nina watoto 100 kwa nyumba. Alafu unasema mkate tugawane katikati. Si kuna mtoto wa mtu analala njaa hapo. Sisi tunajua baba ana watoto wengi na ni lazima wote waweze kuingia katika serikali wakati baba anaingia pale. Kwa hivyo we understand fairness does not demand equality. Fairness just demands equity. Wewe kama una kura 10, kubali una kura 10, tunahitaji hizo kura 10, lakini usituambie ni 100. Hapana, hiyo haitawezekana. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia baba tumempea idhini yeye azungumze na rafiki zake, wale ambao wanaweza kuchangia tunawakubali, lakini don't exaggerate how much we need you. That is what we are saying as ODM, because some of these people wanasema baba must join us as an equal. The only way Raila can be equal to you is if he kneels down. Yinyi mnataka baba apige magoti? Kama ulizaliwa kama Sifuna unajikubali. Kama wewe ni mrefu kama Okuome hapa mbunge wetu unakubali. Hivyo ndio Mungu alikuumba, si ndio? Kwa hivyo si vibaya sisi kama viongozi kusema ya kwamba kila mtu ajikubali, tutakubali vile wewe uko. Jambo la mwisho kabisa. Sisi Kenya hii tumeishi kwa amani, jamii tofauti na kabila tofauti na hata dini tofauti. Nataka nichukue hii fursa nikemee vikali matamshi ambaye rafiki yetu Duale alitoa kwa TV juzi. Mimi ni Mkatoliki na tena mimi ni mwanachama wa ODM. ODM is a registered political party under the laws of Kenya. You cannot equate ODM to a cult, especially when the formation you belong to is an organized crime syndicate. We don't tell you that, but we know that is what you are. Lakini kuita ODM cult ama kanisa Katoliki eti cult, sisi tunataka tuwe na matamshi ambayo hayatapiganisha wa Kenya. We are a secular state that respects everybody's right to worship. You should not judge my God, because yours is yours and mine is mine. Sawa sawa. Kwa hivyo Duale, hiyo matamshi ambayo alitoa, sisi tunataka an apology kutoka kwake kwa kulinganisha chama cha ODM na kanisa Katoliki na zile madhebeu wanaita cult katika Kiswahili, kwa Kizungu. Kwa hivyo kwa hayo mengi, mimi sitaki kusema zaidi hapo. Nataka niwahakikishie kwamba tunazidi kufanya kazi kwa ajili yenu ambao mnapenda hii chama. Hii chama niliambiwa wakati nilianza kuwa katibu, watu wanapenda hii chama. Wenye kuharibu ni sisi wenye kuketi kwa ofisi kule juu Nairobi. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo mimi niko hapa kuwahakikishia ya kwamba haki itatendeka. Tukiingia kwa uchaguzi, ukishinda utapata tiketi yako. Ukianguka, tafadhali muunge yule ambaye ameshinda kwa sababu ya chama chetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante, asante Secretary General. Honorable Sifuna, we are kosok ler. Owacho kosok owacho. Iye na uru ni mondo kamane wiyo wilgo kende on.